majina naitwa Caroline na mimi ni mkaji wa hapa kwa muda mrefu sana. Na tumefurahi kuona pia vijana hawa wadogo wanaonyesha talent yao na wataenda mbali sana. Na pia kwa hii janga hili la corona, hii ni kama kutuelimisha. Yani tuwe tukijihadhari kama kuosha mikono, yani ya na kila kitu. Tumefurahi sana, at least pia imeleta umaridadi kwa Pakistani. Kwa sababu tumekaa muda mrefu bila kupakiwa rangi, but sasa tumefurahi sana. Na ya tumefurahi sana government imetuweza kuletea hii maendeleo. Na tunaomba zaidi watu. Inahofisha, inashtua ama unavipi? Inashtua sana, kama sasa kutoka nje ni ngumu sana, kutoka ujui ni nani, una interact na yeye. But tunaomba tu ili janga watu jamani wasikize tu government venye inasema, tukae manyumbani, tuoshe mikono, tuvae mask na tujikinge tu, tujikinge kwa hii adhari. At least hiyo namba itapungua. Ndio tuweze kurudi kwa maisha yetu ya baadaye, yani turudi kama kawaida. Sawa. Kadida. Yeah.